أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي مكن لنا الأرض وجعل فيها معايش، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وهو من قريش، فمن آمن بالله مأواه الجنة يعيش، والذين كفروا لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش، ويوم القيامة أن لهم التناوش. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي أنزل في كتابه وقال لإيلاف قريش، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وهو من قريش، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا إخواني المتابعين في فيسبوك عن ديركت لايف بلا رتوش، أما بعد، فيا أيها المستمعون والمتابعون في فيسبوك ديركت أو عن ديركت بلا رتوش، بسم الله الرحمن الرحيم، غارهم الدياو من يزمونه سبحانه وتعالى Nautsaha ze rahma za Mwenyezi Mungu zendeleye ekairi wahezi umbe mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tihali abonga tunji ya ugharimwa eparti episode numero 2 ya bali ya ze sekre ne tafsiri ya suratu An-Nisa'i. Na hakika tijibiwa ya ukaze aya kazi tihule ze aya 8 le 8 verse Ikawo zoka yiri rahane dunia inurilo niyo. Ndeze witverse kado hadia bahati shansi raninki wa yosi ummati Muhammad. Ugarimwe Qur'ani kuna ubu wa sura uparise bahati yo kabati. Msubutini huambie zi aya hizo ngarjoka uzi wa suili. Usikuwa leo nga mjohishi ambavi zi aya hizo buwa tukufu. Ngarjoka uwa suili zi aya hizo. Ikawo eyazamba Abdullah ibn Mas'udi radiyallahu anhu. Hadithi ya rengwa ni al-Bayhaqiyu. Harimwesho sha hadithi shambawu shu'abul iman. Sheleka mrunguzi siwa engi yonda hubi. Ngiyo harimwa esho sha hadithi shambawu shu'abul iman. Yivumbulu atena uharimwa etafsiri ya al-Qurtubi. Yivumbulwa tena ugharimwa etafsiri ya At-Tabari. Yivumbulwa tena ugharimwa etafsiri ya Ibn Kathir. Yivumbulwa tena ugharimwa ze hadithi zilio ugharimwa ya Bukhari. Irdi tena yivumbulwa harimwa ziyo zinji ato ugharimwa etafsiri ya Zamakhshari nane Al-Kashafa. Yivumbulwa pia ze khabarizo ngarjo uona ze aya 8 le 8 verse bahati ya tsupa robwa ya mwanadamu. Ze ayana na hizo ngarjo ziona bua tukufu harimwe sura inu tihale ya wana mkemakini. Batamba usukwa leo lazima rizi waswili rishie eladha neraha ilobu harimanu. Namna jeze aya hizo zambuangizo harimwa sura tunisa izi toma la hunro ajie Qur'ani sigi soma zabarindini. Ezo nrungwendini bofundi ngarjo zishia. Yeze ayantano ele 5 verse ikawe kahuni kwe dunia kamili. Neze aya hizo rangazi aya hizo ulate dunia kamili hodingoni. Ezo ayandazi vite. Gizwara masuratu nisa Garjuzi wona watukufu Ntutaha ni mlatizeni wakati hata Ntutaha ni renge segondi zinji Narinjie direkti rijohandi sabu watukufu Na wananyasi jana karjawa hira watole fatia Garjuito wale wananyasi kao Wasaidia wala wananyasi kao Ndu wanza wadu saidia mbabi wala ndurika ndu wasomisawe Qur'ani wa malahoni na hizo pia wadu wasaidia Aizo ngarjomo shalizane ni meroya hao la rinyo nangwa wana mruwasa tena maore walo yiho tena wanzao wado wasaidia tena. Ngarjomo nike ni meroya hee mwana nyao tena awe mruwa hao ikangu jihundro maore eshele. Wale kau kwa tina zemwa yeza henda waposisha ngwa wana mru ujohenda ya woshe.
Ayuzo watukufu ngardunji ya basa ugharimwa epizodi buwanama watukufu wa kheri. Sharahane janji ugharimwa etafsiri neze aya bu watukufu wa kheri. Ugharimwa esura inu ya bali ya ze sekre ne latha nera haika wonsu wona latha ya tende hamade sura inu. Sura ya towa mtume matozi nde sura ya towa mtume Muhammad s.a.w. matozi. Sura tunisa itowa mtume matozi ya kamili ya zubu ya kahamamaji ya zubao. Ye sahaba hajuse matu hamwangala mtume boya ililao weshye surwa inu isoma rahane janji uharimwa etemu buwana mantu anza nlete hata segondi ngamjo unikali ya radhi ze dakika zinu nirenge 1 minute au nirenge 2 minute riveheze salamu nezentosa zahatu baande rahimidi ya mungu rizibehu hamtume sallallahu alayhi wasallam ya ukaze nsurulo nizo zinu leo mwezi nne ya ho mwezi wa Safar. Aujourd'hui c'est 4e jour de Safar. Risangarenda urinjie undo mwezi mtume yandisa owade ya kahuja ya fariki. Omwezi wa Safari, omwezi rilonu wo unu wa Safar. Unundo mwezi uni ndo mwezi mtume yashikwa ni maradhi zake zandisa mwezi unu akenda ya fariki omwezi wa Rabiul Awwal. Omwezi mtume ya zalo Rabiul Awwali uondo omwezi mtume ya fariki uo. Memwa omwezi mtume ya hafa ndo omwezi mtume ya tozalo uo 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 uo. Aizo mtume hatende handisa uwade, handisa maradhi, zandisa omwezi unu. Zimbwade izo zimrenge hata wasuli, harenge hata hawasuli 22 juru za kamili za uwade. Mtume uwade wahe uwasuli 22 juru za kamili. Hawaswili ntihu 22 za uwade na tabu na shida uwade wa wandisa omwezi unu rilonu wa omwezi wa Safari watukufu. Aizo ya wole wa mwezi nne ya omwezi wa Safari ya wantina usubuti nandise edarasa harimwe tafsiri neze sekre zilo harimwa suratu nisa. Raha reja swali ya mtume rambeshaze salamu za hahe mtume sallallahu alayhi wa sallam ikawo uwade wa mtume bo wandisa mtume hauzisiwa engo onoje emba hindu yihutabishao mtume hambia uwanrashahe ne masahaba yukana kabati mba hindu yihutabishao haku hamande sumu nalisiwayo mtume halisiwa puwazo mtume sallallama uwade ya kanuo ya kahenda ya fariki. Hatende handisa shehitwa, handisa problemu shehitwa, alafu mtume uwade wandisa shehitwa hama paluye kelila yandisa, apre ijaho zungon, apre ijaho mbani. Yabondo mala mtume haka ujua e problemu ilio, yende hata e marumbo ya mtume ya unguha, omzi, wahe marumbo wa mtume unguha. Ya sahaba ngura mbiyo Abdullah ibn Mas'udi ugharimwa e sahihi al-Bukhari ne sahihi Muslim. E marumbu mzadzatu Aisha ngura mbiyo ukana mtume salasalama hamwambia e marumbu ya unguha omzi. Domzi ule wa marumbu matumbo lile la mbani ila ibalia we shahulashi dozungulia ila ibalia we itahani domzi wa balia ya shahula udo nabala mriya balesha hula aurambe nabala shahula shukunjia desu stoma domzi wa balia ya stoma ila itahaniwe shahula urubuha unguha unguha je iyo puwazo iyo sumu mtume yalisiwa iyo puwazo mtume yalisiwa aizo garejo tende ribeheze salamu ha mtume ranzi nangamwone mashababi mashallahu wa sawa njia nrondo nro wa nasho hatu anrandi sonjia mashallahu tsehaleyavo anungwa juu tsanganyavo ilirjo andi sedara satihaleyavo. Inshallah talangwa mnyezu mguze mihadho wa rati hali yabu jazandise. Banga mwona te staff wa sangwa wa harumwe darasa wa sandi soji connected. Ti hali yabu mwone staff ya pari. Wasawa njiye staff ya pari. Inshallah ti hali yabu ze mihadho wa rangazi juhandisa. Ti hali yabu shelemu hentile fijo. Watukufu aizo mtume sallallahu alayhi wa sallama. Halisi wa puwazo, halisi wa sumu. Esumu yu itabisha mtume humbani hata. Iyonde ya kaakozi hufahai. Haina mrungeno usiku wa hai. Haina mtu, kila mtu anasiku yae, kila mtu anasiku atofao, kila mtu anasiku atofari, kila mtu anasiku be vwa sababu.
Mwenyezi Mungu ajalia kula shay'in sababa. Haina rongongezo na sababu. Hafu ya mautija. She sababu akamua dende sababu yani. Hafu arendeje ya sababu hafanyangsida pasuha ya mautija. De usukua kazi ziwa. Sha vwa sababu. Kwa sababu kaya sababu ya hake nrongo fula. She mautija. De usukua kazi ziwa. De mautidio shangabu ze sababu. Ayuzu e sababu. Mkuu. Ya tabisha mtume harimu o wafati wakake ndepuwazo inu yalisiwa ni Mayahudi Warumu mwanamshe harenge mbuzi haiti ya puwazo haiti ya sumu hauzisa eplasi mtume avenzao ambilo mtume hanza ihaba deinudhira vanu valo vanu wanaziba wanguwala mtume hanza wanaziba wanguwala yale watujumtabisha yendini video wanaziba wala wanguwala rimwe haba vanu halafu mwanamshe wala haenjeze puwazo haenjeze hata ijaya ilia uwe mtume sallallahu alayhi wa sallama, mtume haere wakado, haere wahadia, mtume yekali. Mtume sallama yekali swadaka, shaye ula kado, kamra mnika hadia, kado yehula, sha swadaka, mtume yeye nefami yake wako wali swadaka. Mtume yeye nefami yake wako warenge swadaka, mtume sallama. Sho wanraju urenga swadaka, ima sohaba urenga swadaka, islamu urenga swadaka, sha mtume nefami yake wako warenge swadaka. Sha kado, ikakumtamani ambayo ngujorenga. Mwanamsho wala habaliye mbuzi, ajambi ya mtume linu kado, nga mhuninko le kadolinu. Mtume hajibi waonoka la kado yale ni masahaba. Wapasua harenge nyama ngabuyahi ya hala. Mtume harenge hatafunya. Atia hanonye hae andisa tafunya. Tra! Basi ho tafunya direkti wadzubu mbabi. Mtume wa hali mbabi. Subhanallah. Mtume kazabu hanyajuye nyama. Asila tra akata. Basi vwe akata vwa ingia pavi. Pavi ile ingia mbani. Vwe njia ho mbani yondi akandise problem. Alafu mtume avurize nyama ya baki mwansi. Haivuriza mtu mashanga, ya tafunya awa hali mbavi, alimpavi, alimwana mpavi, alimwana shteku, mwashteku ile ingia ndani. Voya lemba vile, ya bakivali mtume ailishi vonsi. Masuhaba wa shangaya, wala guatini mtume salamu. Vwa tongo ntini, karselewa, tongo ntini zajiri, manatini uvuriza nyama. Mtume salamu haba indini, inna hathihi shatu tukallimuni watakulu ya Rasulallah. Utrukuni la taakuluni inni masmumatun ya Rasulallah. Hathihi shatu tukallimuni watakulu ya Rasulallah. Utrukuni inni masmuman la taakuluni ya Rasulallah. Mtume hambiye masahaba uka enya maila na ifuriza wansi nga yinrongo zao. Subhanallah. Yenya maila viand isirongo za mtume. Mtume haishia yenya mabwe irongo wao. Allahumma salli wa sallim alayhi. Tsitele, tsiradio, tsimwanadamu, tsimbe, tsimbuzi, nyama ya tsinzwa, ya hohwa, ya hisa. Nyama. Deja itsinzwa ya mbuzi, ipihwa, ihohwa, ilekeziwa, nyama irongoza mtume. Enyama uyo isikini ya mtume. Yani nyama isimvoreha mtume. Nyama uyo isimvoreha. Regard, mwanadamu kasimvoreha mtume. Mwanada mkatsu msikini ya mtume kawai mtume wa mungu homlisa sumu, homlisa puwazo. Ani mwanada mwe roho yake iwasuli jura, iwasuli usubuti na daraja. Ata katsu msikini ya kawai mtume wa mungu, wai mwanada mtume. Kanga rimiengao, narimde yezise, shahwenda atarimlisa puwazo, seseduir. Ye nyama isikini ya mtume, nyama isimvwere ya mtume. E nyama yambi ya mtume uka ya Rasulallah. Ebo mtume wa Mwenyezi Mungu la taakuluni. Utinile, utitimizi inni masmuma. Ba titilwa puwazo, titilwa sumu, titilwa puwazo. Utinile bo mtume nirenti, nifurize, nlate Allah. Allah, mtume sallallahu alayhi wa sallam aishi hafuriza enyama ila kajatimizi enyama. Ima sahaba ngabu wahala mengoni mwao bishri hafariki. Sahaba ya doha mwa bishri waya hala hafariki. Direkti enyama inu mtume kajafa zinti huzinu. Kajafa omwezi uo, kajafa omwezi wabili. Sha enyama iyo, epuwazo iyo, ikautabisha mtume gombani. Imtabisha hata
mtume haresiste, haresiste na hueleze dini na hueleza kajakani. Tujuru ikahumtabisha humbanisha kajafu wakati ula. Eshele watu jofikiri kola mtume wakweli ukahatole sumu hafubala. Mkuka mhifadhi ya mnikamfuwa, mnikajitihadi ya puwazo ila ibaki humbani hula. Yandi sopasua, yende hata yungua emarumbo ya mtume sallallahu alayhi wa sallama. Basi mtume boya kahufa ya mauti nge mnjili yao handisa owade omwezi unu rilonu wa unu wa safari vuyandisa owade owade wa sawanjia hombani mtume andiso isha zedulweri za hesumu homarumboni hasante ukangabo mzi wa rubuha hombani mtume sala salama hambia wanrasha ukana desumu desumu ila daila puwazo ila nalisiwayo ngamono womzi hombani urubuha unguha ukatiha La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Mtume sallallahu alayhi wa sallam hangu ngulo ya yafe hapuazo hasumu Mtume hamrende ni nrongo indi Mtume harifanya Eha uwando Eha renge yando Eha deyando Eha fanya Mtume harende Eha to jangonzo mvukisheni Ya mhifadhi ni mtinje mroni. Yezili wazahanyu mumlise sumu. Yezili wazahanyu mumlise puwazo. Yezili wandoka mumlise puwazo, mumlise sumu. Hata ya unguhe marumbo. Ye mtume ya fufulwa. Ya pasulwa ya uuso. Ya tungoro mbeladu wa ukamguwa sami. Hiba undo umati wa hangu kwa tubenza. Ye mtume ya ndata ya lungwa uhao. Ye ndata ya lalahari mwapanga. Alalava voskutaru. Tijana kaja dekurajeha asiwa umbele ya duwa umati wa hae. E mtu mendata ya pasula pasula ouso ne manyo ne maravi ya pasula pasula tujurungu tombele umati wa hae duwa. E mtu mendata harume uhudi ya uluwa ya pasula pasula tungo umbele nruduwa. E mtu mendata ifa ya fuliwa buwe tujurungu toresikine urumbele ya duwa. E mtu meyambilwa ya demande izo ya nzao. Ye mitume pia haina mtume ya demande isho ya kautaha. Mitume pia wavuala shansi. Kila mtume ademanda statini. Mitume pia wa demande. Mtume Muhammad kaja demande. Hajojo yambe ya kene mapesa. Hajojo yambe ya ke miliarderi. Atojua laguwa staha ke miliarderi. Atojua laguwa staha maisha mazuri. Atojua laguwe staha maisha mema na wanawahe na watushe na watuashe wahe. Atojua be ambia Mwenyezi Mungu demandi yangu. Nisilisha mpaka siku ya kiyama manatini nisiyeha nisilisha nijeni waombele umati wangu niwasaidie umati wangu nishafii umati wangu niproteje umati wangu niwaombele dua Mwenyezi Mungu uwasame madhambi yao uwaingize pevoni nisijwa umati wangu wana madhambi mengi wana makosa mengi tiyeha demandi yangu nijeni waombele dua siku ya kiyama hiyo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Emru hamanduo hastahikia liswasumu Emru hamanduo hastahikia liswasumu Emru hamanduo mtume Muhammad Ye hadisi ya rambi ya Kaabi al-Ahbari ya rambi ya Umar ibn al-Khattab ya mwambi ya Kaabi al-Ahbari ya releze Kaabi al-Ahbari ya kaureleza Ya uka yentua kiyama Neze hadithi zilo ya wote na zafumbulwa Yentua kiyama ye mitume wontipia Ekae omoro usawulawa omro wa jahannama usawuroha Urikio wanrupi ya bangwa kiyama haina mtu asirelea haina mtu asingia uhara haina mruge muhara ngureleyo haina mtume ngujo amba ya rabbi nafsi nafsi de nafusi edmoa sauve moi watu pia haina mtu ngutu amba sauve moi edmoa hata mtume Ibrahima emwanzani wa Mungu ngujodiwa ze mwanake Ismaila mtume wa kamili Ibrahim mwenza irumbi na imani atsodala mwana wa Ismaila atsodala mwana wa Isaka atsodala mshe wake Hajar atsodala mshe wake Sara atsodala pia ngujodiwa zo ndoshahe yadiwa zo wanahe mtume wa kamili mtume Nuhu ngujodiwa zo wana mtume Musa ngujodiwa zo wana ne mrumshe mtume Lu pia mtume pia haina mrugutsamba ya Rabbi nafsi Sidami ni sove, no mro ula ni sove. Badi mro mzima waeche, mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. De mwanadamu mzima, de shiumbe mzima, waeche seswel. Kavua vili, kavua raru. De waye tu,
Sonti pia haina mrungu tsamba ya robi na fusi. Sonti pia ini mradi waze mrumshe. Mradi wazo wana, mradi waze mtsamba na fusi, na fusi, na fusi, na fusi, na fusi. Badi yeye mtume mungu tsamba ya robi ummati. Yede wa yeche mungu tsamba ummati, ummati. Ndo ummati wa hangu bumungu. Ndo ummati wa hangu. Katsamba de mwena hangu Fatima. Katsamba de mrumshangu Aisha. Katsamba de mrumshangu Khadija. Katsamba mdumu shangu Sauda, katomba mbaba hangu Abdullahi, katomba mzazangu Amina, shangu rifungwa sisi ummati, ummati, ummati. Imagine, imagine situasyo hiyo, katutasha mzazahe, katufumba mzazahe ya mzaya, katufumba mbabahe ya mzaya, katufumba mbayahe ya mdulimutalibu ya wena makosi, katu ya wena tabu, katufumba Khadija ya wena tabu na shida mrumushaya, katufumba mwana yake Fatima ke umuanza, katufumba mwana yake Kasim, shangu tuarifumba sisi umma, do ummati wangu, do ummati wangu, ya mramandu wa msubuti mumlise puwazo, ya mramandu wa usubuti haliso puwazo, la